Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratu Al-Kahfi, قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا. Hivi tukupeni khabari kwa watu waliopata khasara katika matendo. Alladhina dhalla sa'yuhum, ni wale ambao jitihada yao imepotea bure. Dhalla sa'yuhum, jitihada yao imepotea bure. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, lakini wao wanadhani kwamba wanafanya vitu vizuri. Ibada ambayo itakubalika mbele ya Allah ni ile ambayo ina vitu viwili, ina masharti mawili. Sharti la kwanza, iwe na ikhlasi, umeifanya kwa ajili ya Allah. Sharti la pili, iafikiane na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi sasa kama ibada yako itakuwa kinyume na Qur'ani, itakuwa kinyume na ikhlasi, alafu ikawa kinyume na mafunzo yale yaliyofundishwa na Mtume, hakuna ibada. Sasa si tuwaulize watu wa kadiria, wale watu wa kukohoa. Tuwaulize, hii mmeitoa wapi? Tunaweza hata tukawapa challenge, tuwape hata mika 10 watuletee hayo mafunzo. Wallahi hawatopata kwenye kitabu ndani ya Qur'ani wala kwenye sunna za Mtume, kwamba wapi Mtume alikuwa anaimbaimba hivi. Watu mpaka wanazeeka mpaka sasa wanafahamu kwamba ile ni dini, wakati si dini. Yale mamila ya watu tu ambao wameanzisha, basi watu wakaona kwamba hii ndio ibada, ndio mwenendo. Na tukipinga tunaonekana watu wajinga kweli kweli, yani tunaonekana watu wa ajabu. Lakini mambo yalikuwa hayapo haya, hayakuthibiti katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si katika zama za Mtume tu, bali hata katika zama za maswahaba.